Eh, wow, ini sih. Hei, Hei, Master, Hei, Rinai Master, Hei, Rinai Jehova, Hei, Rinai Master, Hei, Rinai Master Jehova. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Jehova anasema ya kwamba huu mwaka tuko ni wa kumfanyia kazi. Na bila hiyo, bila kufanya kazi ya Mungu, jiona makazi, makazi unajua nini? Makazi. Makazi ni ya kukata. Ni mnabii anasema hivyo. Sababu watu wengi wanateta wakiuliza Mungu maswali na kukosa baraka. Kuna watu Mungu anasema kupitia laini yake ate kutoka waokoke wa remain the same in life. Hebu je, ni bali uko karibu? Uliza hiyo neighbor yuko karibu. Hebu muulize hiyo neighbor nini uko nayo nini uko nayo inaweza fisha watu wa mataifa. Make even na kiwa doa dolele magema kanitu. Jehova anasema hapa kupitia huduma yake ama kupitia mnabii wake, kazi saa anza na Mungu hana lingine. Kazi yake lazima iva. Hilo sio kile mburu tawira ukera na tekole na Mungu. Na muulia kinyetia muulize hiyo neighbor amevuka mwaka akiwa amefikisha kazi wapi? Muulize hivyo. Siulize hiyo neighbor vizuri ya ivai Musa ni ivai Musa umefikisha wapi? Hallelujah. Niko Jehova anasema amecheka muda mrefu ameangalia watu sana na wakati umefika afanyie kazi. Bila ligi. Eh, Jehova. Eh. Eh. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jehova anasema sisi ambao tuko hapa na washirika wa hili shina tunajua ya kwamba kazi ya Mungu ni mingi. Hallelujah. Na lazima ifanye. Haleluya. Na Mungu anasema ili shina linagojewa na wengi. Ili shina kuna wengi inapeaga matumaini na inatiaga nguvu. Kwa hivyo mahali wewe uko na mahali umewekwa na Mungu, hapo Mungu anakutaka zaidi ukuwe umesimama pale ukifanya kazi yake bila nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema Danieli shina kuna wengi ameinua, kuna wengi amebarikia hapa, kuna wengi ameponya, kuna wengi ametoa kwa mashida. Lakini wakiwaangalia katika hali ya kazi imicheko tu rozi yo kumwa hofu ile mwenye kuendeka tena ni banora finao hii kanisa micheko tutakuwa tunacheka spiritual mireko hii micheko ingine Jehova amekataa kabi na mwaka eh Jehova eh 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 ni ati unasikia nini tunaambiwa ati mtu wako hapa Sunday hii ingine hayuko. Anakosa B, anakoja ile ingine. Unaulizwa nini unapimia? Aliki unimagira. Haleluya. Amen. Jitarie jone, niki wetari. Unabia nasema kuna wengine. Jehova nasema hivi, ili shina ni lake, na watu wengi wamesha tabua ni Mungu anakuaga hapa. Hana lingine, lazima afanyiwe ka. Hey, Jehova. Hey, Master. Hey. Hey. Bueno, eso.